We are in Giriambu, Giriambu sublocation in the sub-county, ambapo tumepata, tumeweza kufika kwa nyumba fulani baada ya kupashwa ripoti. Kama mnavyojua tuko kwa harakati za kupigana na pombe, na tumeweza kwa hii nyumba unaona nyuma yangu, tumeweza kupata kazi ilikuwa inafanyika na mtu ambaye tunachunguza, ama watu ambao tunachunguza pale walikuwa wanafanya hiyo biashara, ambapo tumeweza kupata chupa ambazo hazikuwa na pombe, zingine ziko na pombe. Kuna mitungi ambayo inasemekana ama inadhaniwa ni ethanol, na pia vifuniko mingi sana zile za kufunika chupa za pombe ambazo zimepatikana. Tumeweza kuangalia tukaona zile chupa vile vifuniko ni kama vimeokotwa kwa mabaa ambayo katika area hii, ambayo baadaye imetumika kufunika zile chupa ambazo zimejazwa na kile japo tunadhania ni pombe wametengeneza wakitumia yethanol na mchanganyiko wa maji na vitu vingine kama hizo.